Minister Kitwanga gave the directive after signing an agreement with IGP Mangu on the program which is being coordinated by the Big Results Now project. Ashindwe kufanya kazi yake eti kwa sababu kuna kikwazo. Tutumie akili, tutumie ukakamavu, na tutumie kila njia inayowezekana tutekeleze hili. Na sisi tuwe mfano. Nina uhakika hilo tutaliweza, na tukiweza Kinondoni, na uhakika sehemu zote kabisa hatutashindwa kutekeleza. On his part, IGP Mangu said they are ready to implement the program which will start in Kinondoni district, while the chief executive of BRN, Omari Issa, said before take-off of the program, the police force and leaders of local government met to agree on how they will work together in implementing the program. Polisi, tukishirikiana na wenzetu wa PDB, kuona namna gani tunaweza kuboresha utoaji wa huduma za polisi hapa nchini, lakini tukaamua kuanza na mkoa wa polisi Kinondoni kama mkoa kuanzia, na baada ya hapo tuta roll out kwenye mikoa mingine. Kanda ya Kinondoni ya kipolisi ndiko kuna uhalifu zaidi kuliko nchi nzima, kuliko mikoa mingine yote. Sasa tukishapata uzoefu tunaweza kwenda haraka sana tukaenda mikoa mingine. Lakini wakati naangaza kumuona kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini tulikuwa naye yeye kwa kuwa anashughulikia Dar es Salaam nzima, wasiwasi wake ilikuwa sasa tukiweza kuboresha Kinondoni, Ilala na Temeke itakuwaje. Lakini alihakikishiwa kwamba hatutakuwa na mipaka ile ya kuta.